ili tunapofunga hawa nipatiwe hizo vitamba tuviombe kwanza, nitolee hizo vitamba tuviombe. Amen. Ni kitamba kizuri sana, Pastor Frank unaweza fungua kimoja. And this is now our official color for compassionate women in this church. Halafu the Tabithas, katikati ya hawa kuna wamama wale ambao wamefikisha miaka atumia aria kuriru asio material ha giki giki kirio ha wone atumia othe AJCM mudureda. Lakini wale wamama wazee, kuna wamama nitachagua 20 ambao nitafunga vitambaa vya white vimeandikwa the Tabithas. Asio niyo mari taraga bebi no nini. Asio niyo mara yaragiria tuiritu tuuria magakera hau agera no gucomoka na ihu niho ndagerete hau agera no utemo hau agera no ukoriguo hau agera rukoheo nginya fair. Praise the name of the Lord. Hao kwa sababu ni wamama ambao wameishi miaka mingi na wanaona mbali. Halafu hawa wazee wakiongezwa na our patron, our chairman na patron wa brotherhood, Mr. Mwangi. How are you, sir? Are you well? How do you do? Watafunga tai. Kuna tai zinakuja. Zinafanana hii. Na zimeandikwa JCM Compassionate Men Council. Praise the name of the Lord. Hiyo itafungwa na wazee wote. Dio Kiriego ka, na mwaki na umiki.
na igreja na jada maki foi cara foi pura ideia. Amen. Muzikuje wengine, tukimaliza ibada, vitambaa zitawekwa hapa, na hawa mama ambao wamefungwa, nimewapea uwezo, watawafunga. Wanakaa vizuri? Asa, twara nilie. Wanakaa vizuri? Wazee, wanakaa vizuri? Kama wewe ni mzee na umependa hivi, pigia Yesu makofi. Wonderful. Haya, wimbo mmoja tumalize. Amen, amen. Kama umefurahia vile tumefanya, pigia Yesu makofi mazuri.
Sasa wa mama wa JCM ni wa mama wa kuheshimika. Are we together? Na njui kitabaye kitigia kuthiye haro. Kitabaye kitigia kuthiye kushambania. Kitabaye kitigia kuthiye kwa mudhuri ya hana inakio. Unaona kitu vile unakaa vizuri. Eh? Ona vile wanakaa vizuri. Are they beautiful? Iyo ni zawadi ya Lydia na Reverend Ben in this day of celebrating you women na tunawapenda. In a short time, the Tabithas. Tabithas ni kumamura toka mamura. Tabithas mena agida mwe hetwa. Marikoro wa maria tumia amure. Nidhone kero woke mwe dhigyo hawa mutumio lea haria. Negedho dosio okewe mwela. Mungu wa bariki na muke ige. Na muke yohage todu muhana wega. Ruhu nolea muku hanaga mugioka. Daisio no kithi farogo. Nuku nona makaga. No kirie muanake uheogeti. Praise the name of the Lord. Nona sikuri ohana wega mamuru dagiwa. Nyule TikTok account. Praise the name of the Lord. Mungu yetu wa bariki. Na muwe na wakati mwema. Praise the name of the Lord. Jeroge James, tukimbie haraka ndio tusikie neno. Kuja hapa Jeroge. Where is Jeroge? Amen. Leo tunataka kusikia neno mapema. Kwa hivyo maudu manyie, nikaza tuigwe kiugo mno. Jeroge ena igogono omwe. Unapenda Jeroge? Kama unapenda Jeroge inua mkono. Kai bibi yake hainui. Siku ya leo Jeroge James ena igogona guku, the mark. Abia mwenzako, leo kuna form. Siwa kalia mtu vizuri, mabia leo kuna form. Tukitoka hapa kanisani, tutaingia hapa. Praise the name of the Lord. Tutaingia the mark. Jeroge James, ako na launching, ya rweboro wake tuhatire dhina. Tuhatire dhina na waukinyaja. Uru mendo atoke masitu Tuhatire dina na waoki nyaja Leo amane otwe kaigairito. Na Jeroge yako na miaka 12 katika mziki. Na Jeroge ametembea na mimi safari yangu ya ukasisi tangu nilipoteuliwa na nikaodainiwa kule Gatundu. Jeroge amekuwa na mimi. Na mimi leo nahisi ni wakati mwema wa kusimama na our admin vile amesimama na nyinyi. Ni wangapi wataenda kushikilia Jeroge? Amen. Kushikilia Jeroge ni kushikilia hili kanisa itodo wa wero ya eruteiri. Kwa hivyo leo usiwe na shaka, tutakuruhusu utaenda kubadilisha tu okeo. Udi usejie, ukiwa iko kona ya kuna fulana. Eh, huyo kiana tia mwana wako sio dai ukia. Akora mother ukira. Amen. Kwa hivyo leo tutaenda kushikilia na tupigie Jeroge makofi mazuri kwa sababu ya ile kazi Jeroge amekuwa akifanya. Kwa hivyo nimrejeshe akuheye maono toiwe kiugo. Ambia mwenzako leo utashinda kwa maombi. Amen. Alafu nimeambiwa na Pastor Frank wamama watafungwa vitambaa na membership number. Are we together? Kwa hivyo kama mtu hana membership number, kitamba itagojea hivyo na yeye amegojea number. Todo wangima tikida aguthi kulia kwe Pastor Gena kuwaya. Wengine hawaendi lakini leo Pastor Gena hayuko, atarudi ofisini on Tuesday, a commission in Marsabit, God is doing something in Marsabit. Pigia Yesu makofi mazuri. Thank you so much our bishop. Tupigia our bishop makofi mazuri. Basu kimaliza kufunga umama kitamba. Utaenda pale inje, kuna gari moja utabariki. Arafu urudi hapa na tutabalikiwa na Mungu. Nafasi.